Mtazamaji wa TNG pale kwenye runinga ya Citizen kumechemka baada ya Hussein Mohamed, State House spokesperson, kupiga simu live on Citizen Television na kukatiza mahojiano yake Morara Kebaso, wakili ambayo unafahamu kwamba siku za hivi karibuni amekuwa kisagaa zaidi kwenye mitandao kijamii kutokana na kufuatilia miradi ambayo rais amezindua ikiwa bado haijaweza kufanyika. And of course ni mojepo kati ya masuala ambayo yamezungumziwa zaidi, ambapo kumekuwa na JKL live pale kwenye Citizen, na wakati ambapo walikuwa na mojiano Jeff pamoja na Kebaso, ikampasha ama ikambidi Hussein Mohamed kuingililia na kusema kwamba Morara Kebaso wanadanganya. Kumekuwa na heated exchange, lakini kufikia sasa hivi Morara amekuwa kizungumza na kusema kwamba uoga wake haupo tena, manake atakuwa akiwaambia Wakenya ukweli. Mengi zaidi, subscribe, nitakupa taarifa zaidi. It's hot and smoky.